Ase kimenano gyo kweri geri etigiti yoko gosori ase ligia KPL season yego chango se play off nigo egori yomo gosori ya andare kalama ya ya rakobo ya Sofapaka The journey has been tough. We started badly and then in the mid we did well. Towards the end then we did badly. So we had to fight. We had to put in everything for us to win this match. And that's what the boys have done and I'm happy for the game today. I was not under any pressure because we were supposed to win this second leg because the first match we won. The second leg we were supposed to win. So because we won the first match, we are coming to for a draw. So I'm happy that we got a goal and that's it. Mechi ya pili sijafunga bao. Mechi ya pili nimepea na bao. Mechi ya pili nimerudi nationwide. Uchungu ni kwamba ukiangalia kwa ligi ya nationwide tulikuwa timu ya pili na mabao mengi. Tulipokuja playoff hatujaweza kufunga bao hata moja. Ukiangalia chances saba na nafasi tulitengeneza ni saba. Kujaribu kwa ratio ya kufunga ni kwa chances saba tulatufungi hata moja. Opponent wetu bibi chance mbili ama wanakosa. Ikifika kwa makosa yetu atupiga kiboko tunaulia. Wao nasema tumrudi nationwide juu ya makosa zetu. Mbili ya kosa kufunga na kupea na bao. Hivyo tulicheza nationwide.